Awolan ni katika uwanja Nyayo baada ya mechi ya Shabana wakicheza na FC Talanta. Baada ya miaka 17 mmerejea katika ligi kuu ya soka hapa Kenya. Kama shabiki wa Shabana unajihisi vipi? Kwa hakika tumefurahia sana sisi kama wana Shabana. Tumefurahia sana sana aswa kwa hii draw yetu tumepata, tunafurahia ngawa tunafungwa dakika za mwisho mwisho. Tunaomba kocha wetu amakinike sana hizi dakika za mwisho mwisho na pia tunaomba kama dirisha la ujasiri au usajili hazijafungwa, tunamuomba kocha wetu Samokoth tusainie wachezaji midfield yetu reinforce tafadhali. Asante sana. Mmefungwa katika dakika za nyongeza kule Homa Bay mkicheza na Muranga Seals. Mulifungwa katika dakika za nyongeza. Hii leo mmefungwa katika dakika za nyongeza ilhali mkapata bao moja, mechi ikiendelea kuisha. Shida iko wapi katika klabu ya Shabana? Hatuna shida kwa sasa, ndio tunaendelea kuzoea hii game yetu tangu tukuje KPL. Mambo ni mbele, mambo ni mbele. Kama mimi mshapiki matore bobe, tore bobe. Kabla hujaondoka nitakuuliza swali jingine moja. Kama klabu ya Shabana, mashabiki wafanye nini kwa upande wao? Mashabiki tukuje kwa wingi, tena pia tunamuaji huyo kocha wetu pia apange kazi vizuri. Apange kazi vizuri, ndio tuendelee kushapikia hii timu yetu. Haya, katika klabu ya Shabana. Naam, nasikiza kaka. Kuna wachezaji kadhaa walipaswa kujiunga na kikosi cha Shabana, akiwemo mlinda lango Michael Wanyika kutokea Bandari. Ila baada ya kufanya majaribio na klabu ya Shabana aligura na kujiunga na klabu ya Ulinzi. Kama shabiki umeridhishwa na usajili uliofanywa na klabu yenu ya Shabana? Bado sijaridhishwa. Manake kwanza tumecheza mechi mbili. Mechi ya kwanza tumepoteza dhidi ya Muranga Seal bao moja dakika ya mwisho. Mechi ya pili ndio tumecheza leo hii kwenye uwanja wa Nyayo. Jinsi ambavyo safu ya katikati kuna shimo. Tuelewane hivi, hatuwezi cheza mchezo wa NSL KPL. Mchezo ni kuanzia nyuma kwenda mbele. Kama hatuwezi kuwa tunarusha mpira mbele huko mbele alafu katikati hakuna. Unanipata? Mlinda lango, goalkeeper. Goalkeeper. Kama goalkeeper uwezi kuongea na defense yako, wewe sio goalkeeper. Na coaches kama nasikiza, hii ni ligi. Kama sisi mashabiki tumeacha kazi leo ni Friday, tunaweza futwa kazi hata Monday. Tuko hapa kuona mpira. Kama shabiki wa Shabana kusonga mbele baada ya mechi mbili, Shabana wafanye nini kuhakikisha kwamba wataweza kushamiri katika ligi kuu ya soka hapa nchini? Manze, mimi nasema hivi juu sisi ni mashabiki, tumetoka mbali, tumetoka kila upande wa Kenya. Mimi ningeomba hivi coach, manze, nunua ma players na yule jamaa ni mwenye Madrid anyorebu hizo dredi mpaka tuone ile nguvu yake kabisa. Then wanunue kipa. Kipa huyu ametuwest. The other time akatuwest, round hii tena ametuwest. So tumeumia sana kama sisi mashabiki. Arafu kitu ingine mashabiki, sisi tunaumia juu ama players ya wako serious. Sasa tunaomba hivi mwana kamati wa Shabana, tafadhali tubaye ma players na ma players wetu wakwe na body fitness juu ni maana vitu mingi wanaguzwa hivi wanaanguka kana kwamba washibi. So hivyo manze, to make sure mashabiki wetu tuseme hivi, tunataka kipa wetu atolewe. Hatutaki ukipa. Kipa asicheze hata mbele, atoke kabisa. Tunataka kipa mpya na ma players wakwena body fitness. Nimezungumza na mashabiki wa klabu ya Shabana wakinipa maoni baada ya mechi yao na FC Talanta waliotoka sare ya kufungana goli moja kwa moja. Kumbuka kwamba hapa Kenya Fan TV ndipo utapata matokeo na matukio. Siku zote wananiita jezi nambari 14 mgongoni dola SM, na hii ni Kenya Fan TV.